mwema. Shangilie Bwana kwa kuwa ametupa mvua, ametupa neema na baraka mbalimbali. Uka kuwa kama vitunguu, kwa kweli ilikuwa inaniumiza sana. Nasema wakulima, nini kinaendelea? Mwingine amelima mashamba yake Morogoro kule, akaniambia mtumishi, nimelima eka 4 za alizeti, sijui nimelima nyanya, nimelima nini, nitapata nini mwaka huu? Lakini Mungu ni mwaminifu, ametuletea mvua tena. Haleluya. Na jana akaniambia tunashukuru Mungu hata Morogoro mvua zimenyesha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua hapa mjini wewe unaweza kuona hii mvua kero kero. Yaani wengine wanamshukuru Bwana. Kwa hiyo tumshukuru Mungu pamoja nao. Mshangilie Bwana kwa ajili ya mvua. Haleluya. Bwana asifiwe. Jana tulikuwa tunaangalia somo letu, ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu wanauteka. Bwana asifiwe. Kama ufalme upatikana kwa nguvu, ina maana hata ufalme wa giza ili ushinde, basi lazima unyonye nguvu zako. Wakati natafakari asubuhi ya leo, nikawa natafakari hivi ni namna gani shetani huwa anaiba nguvu za watu. Anaibaje nguvu zetu katika maisha ya kila siku? Maana si tumejazwa nguvu, tunajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Mungu anasema mimi ndiye nikupae nguvu za kupata utajiri. Mimi ndiye nikupae nguvu. Bwana asifiwe. Yaani uwezo. Tunapozungumzia mambo ya nguvu ni uwezo au ujasiri wa kufanya kitu. Mungu ndiye atupae. Bwana asifiwe. Lakini kuna wakati shetani ananyonya hizo nguvu zetu. Bwana asifiwe. Tukisoma Isaya 40:29. Isaya 40:29. Neno linasema, tuanzie 27. Mbona unasema e Yakobo, mbona unanena na e Israeli? Njia yangu imefichwa Bwana asione, na hukumu yangu imempita Mungu wangu asiangalie. Je, wewe ukujua, ukusikia? Mungu yeye Mungu wa milele, Bwana muumba misho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Bwana asifiwe. Huyu ndiye Mungu, hazimii wala hachoki, wala akili zake hazichunguziki. Sasa kutoka kwa Mungu tunapata nini? Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Bwana asifiwe. Kutoka kwa Mungu zipo nguvu ambazo zitakuwezesha kupita katika kila mapito, kuvuka katika kila kikwazo. Bwana asifiwe. Maana Mungu anazo nguvu, hazimii wala achoki, akili zake hazichunguziki. Bwana asifiwe. Pale ambapo akili zako zimefika mwisho, pale ambapo mipango yako umefika mahali umekata tamaa, kwa Mungu yote yanawezekana. Mama mmoja jana alikuja kwenye saa 2 saa 3 hivi usiku, amekuja na familia yote hapo, mpaka katoto kadogo kakabeba. Tuko naendelea kuombea watu hapo, akawa ameingia.
ananiambia eh mama shida nini? Yuko kweli nyumbani hapa kaliki. Sina chakula, ninadaiwa madeni kila kona. Sasa nikaona hamna namna, nikimbilie kwa Mungu. Anasema kimbilie wapi? Kwa Mungu. Na kwa Mungu ni wapi? Ni hapa kanisani. Toka kwa Morombo kule, kabeba familia yote. Yaani nilikuwa na nauli ya kuja tu kwa Mungu. Sasa nimefika kwa Mungu. Sasa utalala wapi? Si hapa hapa kwa Mungu. Bwana asifiwe. Watu wanapikaga mahali pagumu bwana. Akakimbilia kwa Mungu. Sasa ndugu yangu, hapa ni sasa umeenda hospitali, umeamua kuhamia huko huko na familia yako. Nikasema hapa tunaombea watu wanaondoka. Sasa wewe unasema umefika kwa Mungu, tunafanyaje? Lakini katika ulimwengu wa roho nikaona huyu tayari kichwa chake hakipo. Kuna saa mambo yanakufika hapo unakuwa sio wewe tena. Hebu fikiria, unafunga nyumba, beba watoto vingine vidogo mbio, vingine vimevaa uniform, vimetoka shule. Naonekana hata wajabadilisha uniform. Twende kwa Mungu usiku. Bwana asifiwe. Nilipoanza kuomba naye ndipo nilichojua kilichokuwa kikiendelea kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana usichukulie mambo hivi hivi. Wengi huwa wanamjaji mtu kutokana na wanavyomuona. Lakini tunapofika kwenye umeananaswa, unavyovisikia kwenye ulimwengu wa roho, ndio utashangaa. Kumbe ninapita kwenye hali ngumu namna hii, kuna lijitu limenifanyizia. Ndio akatokea akasema sisi ni jirani zake. Huyu mama alikuwa anakaa ndani kama mwali. Wanapendana na mume wake. Tukasema tutamkomoa. Tukampitia shoga. Sasa wanaongea wenyewe. Wewe wanawake wakaagi ndani. Usitegemee kila kitu kutoka kwa mwanaume. Toka na wewe ukajitafutie mwaya. Twende tukakuonyeshe wenzako tunavyozisaka pesa. Akasema tukatoka. Tukaenda tukamuonyesha kwenye vikoba. Tukamuonyesha wanavyokopa. Tukakopa we. Tukakopa. Tukakopa. Akasema wakati tunakopa, mimi nilisha mchezea. Nilichukua chakula siku moja, nikachukua damu zangu za hezi, nikazichanganya kwenye chakula, nikampa akala. Matokeo yake ni kwamba siku zake zote nikawa ninazikontrol mimi. Chochote anachoamua mimi ndio ninamuamulia. Akasema kila hela aliyoikopa yote ilikuwa inarudi kwangu. Kwa hiyo matokeo yake mume alipoona, he, huyu mwanamke kitu gani? Madeni yamezidi. Mume huyo akaondoka, akamwachia familia, watoto. Mambo yakamzidi. Mama akafika mahali pa kuchanganyikia. Anasema na sasa kifuatacho tunataka awe kichaa, azurure huko mtaani. Hapo ndio raha yetu itakapokuwepo. Lakini bahati Mungu alimkumbuka Mungu mama. Akakimbilia kanisani. Na kweli angekuwa mtu unasema hey, amekuwa kichaa jamani, amekuwa kichaa. Lakini kumbe kuna watu wamemfanyia vitu. Basi alipokuja kweli tulimuombea baada ya kufunguliwa. Nashukuru alikuwepo mke wangu pale na wengine wa mama, wakaanza kumshauri, kumtia moyo. Tukampa nauli ya kurudi na angalau ya kuanzia chakula. Lakini kwa sababu amempata Mungu, hakika milango itafunguka. Haleluya. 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 Ninapata kesi nyingi za watu mpaka unaweza ukamwona huyu amechanganyikiwa au vipi? Atafanyaje ujinga kama huu? Lakini utakuta chanzo ni shetani. Ndio maana unapopita katika magumu yoyote, unapopita katika changamoto mbalimbali, kimbilia kwa Mungu. Usimkimbie Mungu, mkimbilie Mungu. Haijalishi umekosea kiasi gani, umetenda dhambi mbaya kiasi gani, mtu wa kumkimbilia ni Mungu peke yake. Bwana asifiwe. Jumapili nikampata dada mmoja,
kila kitaka kunielezea dhambi alizofanya analia tu machozi. Anasema nimekuja nataka kumrudia, ila akisema kumrudia mu analia machozi. Paka nikasema hivi amekosea nini mbele za Mungu huyu mtu mpaka anashindwa hata kuongea kitu alichokifanya. Baadaye ikabidi nianze kumuombea moja kwa moja, nikakuta vitu vimelipuka vinasema hakuna huyu haruhusiwi kumrudia Mungu, haruhusiwi. Tumemkosanisha na wazazi, tumemkosanisha na kila kitu, hafai kabisa kuja kwa Bwana. Nikamwambia Mungu aliupenda ulimwengu wote, kwa kila mtu alikuja kwa ajili yake, alikuja kwa ajili ya wenye dhambi, mwachie. Kwa hiyo kuna mapepo yanakuja kukukatisha tamaa, hayataki hata mtu akanyage mlango wa kanisa, anajiona kwamba yeye ni muovu, hafai kabisa. Kanisani ni mahali pa watu watakatifu. Bwana amekuja kwa ajili ya wachafu ili awasafishe, alikuja kwa ajili ya wenye shida ili awatoe kwenye mateso. Bwana asifiwe. Ninalipenda jeshi la Daudi. Jeshi la Daudi lilikuwa na watu wenye madeni sugu, waliokataliwa mtaani, ambao wakubaliki na mtu, wakorofi, wababe. Ndio akasema nyinyi kwa sababu huku tauni hamkubaliki, hebu twendeni huko polini. Bwana asifiwe. Baadaye wakawa ni mashujaa. Nasema wewe unayepita katika hali ngumu, unayepita katika changamoto, Mungu ana makusudi na wewe. Anaweza akakubadilisha ukawa chombo cha thamani sana. Bwana asifiwe. Sasa kuna vitu ambavyo huwa vinaondoa nguvu zetu. Nilikuwa najaribu kupitafakari na Mungu amenipa baadhi. Marko 5:30. Tunaona Yesu siku moja na yeye nguvu zilimtoka. Marko 5:30. Haleluya. Nguvu zinaweza kukutoka. Umepokea nguvu vizuri, zinaweza kukuondoka. Marko 5:30. Anasema mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba, hebu tuanzie 25. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano, akasema, ni nani aliyegusa mavazi yangu? Wanafunzi wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusonga songa, nawe wasema ni nani aliyegusa? Akatazama pande zote ili wamwone yule aliyelitenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Haleluya. Haleluya. Yesu aliguswa tu nguo yake, nguvu zikaondoka. Sasa afadhali huyo aliyemgusa alikuwa na nia njema. Sasa huyo aliyekugusa akiwa na nia mbaya, maana kwa Mungu tunaenda kwa imani, na kwa shetani vile vile wanafanya kwa imani. Anavifanyia vitu vyake mambo, anasema nikigusa tu huyu mtu nakausha kila kitu kwake. Watu wengi wamekuja, mtu alinisalimia tu nikashangaa nimekosa amani. Mtu aligusa tu mkono wako akashangaa biashara haiendi vizuri. Dada mmoja anasema tulikata kipande chake cha sketi, tangu siku hiyo nafsi yake bado iko shuleni. Mwingine anasema tulichukua nguo ya ndani. Unaona tu nguo imepotea, ulianika, haipo. Kumbe wamechukua, kuna kitu wanakifanya. Hizo zinaitwa point of contact.
Yani wanakatafuta kakitu kutoka kwako, alafu kana kuunganisha na upande mwingine. Sasa hivyo vitu huwa vinanyonya nguvu, vinanyonya nguvu. Ni kibiblia kabisa, lakini shetani huwa anavitumia vitu vya kibiblia kwa ajili ya kuharibu. Bwana asifiwe. Tunaona Elisha na Elia, ili kupokezana nguvu ilitumika, ilitumika kitambaa. Akasema uliona kitambaa changu, basi na wewe utanani. Basi akakipata kile kitambaa, tayari nguvu za Elia zikahamia kwake. Kwa hiyo nguvu za giza, unajua vitu vya shetani tumemwachia, vya agano la kale walikuwa natumia sana vitu. Siku hizi shetani ndiye anayevitumia sana. Sasa hivi sisi nguvu zetu ziko kwa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Maana watu wataanza kuagawia vitambaa hapa, wataanza kuagawia leso, wengine wanakupiga na leso yake. Anasema ndio nakupa nguvu. Uchunga sana, chunga sana. Sasa hivi nguvu ni rika mosa tatana kaposa. Hapo ndio unakuta nguvu zinakuja. Haleluya. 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 Uje uombe hapa ndio utapata nguvu. Hakuna zile nguvu za shortcut. Eti chukua tu kitambaa hiki tayari una nguvu kwenye pochi yako. We, ni nguvu gani hiyo? Tuliacha agano la kale. Nao watu wanarudiki kwenye agano la kale, lakini hili agano jipya, Roho Mtakatifu anasema nanyi mtapokea nguvu akisha kuja Roho Mtakatifu. Haleluya. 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 Roho Mtakatifu ndiye anaye nguvu. Nasema ukiona umepungukiwa nguvu, zidisha kunena. Haleluya. Haleluya. Basi anaendelea. Jambo jingine ambalo nililiona huwa linapunguza nguvu, Waefeso 5:29, maneno. Maneno huwa ni hatari sana. Mwingine anasema nilipokea tu simu nikashangaa kuna kitu kimeondoka ndani yangu. Nilipo aliposema mwingine anakusemesha tu, ile kukuongelesha tu, tayari nguvu zimekwisha. Kwa hiyo kuna maneno ambao wamepungukiwa nguvu kwa njia ya maneno. Waefeso 5:29. Bwana asifiwe. Waefeso 5:29. Haleluya. Leo tunakwenda kurejesha nguvu zetu. Bwana asifiwe. Waefeso 5:29. Anasema maana hakuna mtu, Waefeso 5:29. Sore hapo nilikuwa natafuta lile neno, nasema neno ovu lolote lisitoke vinywani mwenu. Waefeso 4:29. Yes. Waefeso 4:29. Asante. Samani, ni Waefeso 4:29. Anasema neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna neno unaweza ukalitamka likaleta neema. Neema ni nguvu inayokuwezesha. Bwana asifiwe. Lakini kuna neno ovu likikupata linakushusha nguvu. Yosikia umepata simu, yani unakuta mwili unalegea tu, yani hata jinsi ya kufanya unakuta tu una nguvu tena. Ni neno limeondoa nguvu ndani yako. Ulikuwa na hamu ya kufanya mradi fulani, au kuna neno limekuja baada tu ya kulisikia lile neno, basi unakosa mwelekeo nini cha kufanya. Hebu niseme kwa haraka haraka mambo mengine yanayoweza kutuondolea nguvu. Ukisoma Waamuzi 16:6, Samsoni alinyolewa nywele zake
zile nywele tuzilivyonyolewa nguvu zikamuishia. Eh? Wanaonyolewaga usiku, unakuta tu umeamka nywele zimenyolewa. Wanachokitafuta ni nguvu zako. Utakuta tu baada ya kitendo hicho kuna kitu kimefanyika. Na sehemu nyingine wanatumia chakula. Unakuta mtu amekula chakula, wale wanaolishwa usiku. Eh, hey, unaona ni chipsi kuku lakini ni vitu fulani fulani. Utakuta tu baada ya ule msosi wa usiku, asubuhi nguvu ya maombi imekata kabisa. Hebu simama kwa miguu yako. Biblia inasema hatutashindwa kuzijua hila za shetani. Bwana asifiwe. Na hizi tunazitoa ni chache chache tu. Wewe unaweza ukazijua nyingine nyingi ambazo zimesababisha nguvu zako za kiroho kuondoka. Twende mbele za Bwana, mwambie Bwana, yeye ndiye anayetupa nguvu. Hatuzimii wala hatuchoki. Tumekuja petrol station tupate kuchukua nguvu zetu. Tumekuja kuchaji betri. Hata simu yako huwa inaishia nguvu. Inasema betri low. Sijui ni kwa namna gani. Labda imeongea sana au betri ni mbovu. Hata kama betri ni mbovu, hapa zinapatikana na betri mpya new. Hallelujah. Kama betri yako ni mbovu, sema nabadilisha betri leo. Bwana asifiwe. Kama tu ni chaji imeisha kwa sababu ya mambo fulani fulani uliyoyapitia, plug kwenye umeme saa hii. Baba, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, tumekuja mbele za uso wako. Tupo katika hii dunia, vitu vingi tunakutana navyo ambavyo vinanyonya nguvu zetu, lakini asante Bwana wa mabwana kwa sababu yupo Roho Mtakatifu anayetutia nguvu. Rima kapoko sekita naza zopotonoko liba sinirita, chochote kilichochukua nguvu zangu likapaka sikita ta. Majini mahaba ya kija usiku, lengo lake ni kunyonya nguvu zako. Nasema hizo ndoto za chakula, lengo lake ni kuchukua nguvu zako. Kuna wengine walikusalimia lakini ndani yao walikuwa wamejipanga kitofauti. Lama katonoza zopopoko sikinda lapa makafoko tete zopoko tinikata. Kila ambaye nguvu zake zimetolewa kwa namna moja ama nyingine, lepe sitoto rapa makapo kosakata. Yesu alijua kwamba nguvu zake zimetoka. Yesu alijua kwamba nguvu zake zimetoka. Na leo Mungu akupe ufahamu, ujue tangu nilipokutana na mtu fulani kuna nguvu zilinitoka. Tangu nilipotendewa kitu fulani, tangu nilipopokea simu fulani, tangu maneno fulani yalipokucha, nguvu zangu zimepungua. Hamu yangu ya kufanya kazi imeondoka. Lobo satana masia. Baba nisaidie, Baba niwezeshe, Baba niwezeshe. Lima kapoko sekita. Hatutashindwa kuzijua hila, hatutashindwa kuzijua hila. Lobo kote ni kaposa. Mtakeni Bwana na nguvu zake, mtakeni Bwana na nguvu zake, mtakeni Bwana na nguvu zake. Lemeto nomo sakata nemesita. Katata lomo kopoko sakata. Asubuhi ya leo, chochote kilichokupunguzia mwendo, asubuhi ya leo, chochote kilichokupunguzia nguvu, moto pite, moto pite, moto pite kwa damu ya Yesu. Walioshikilia mavazi yako, walioshikilia mavazi yako, walioshikilia mavazi yako, walioshikilia mavazi yako, moto pite, moto pite, moto pite, moto pite, popote pale walipochukua, haijalishi tangu utoto. Nasema moto pite, moto pite, moto pite. Achia, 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 achia hizo nguo za ndani mlizochukua, hizo nywele mlizomnyoa, hivyo vitovu mlivyochukua. Moto pite, moto pite, moto pite, moto pite, moto pite kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na kapoko sikita zopokolo mondarata rapa makasindereta. Achia, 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 achia. Na kapoza za zopokolinda ramanta ropropoko sikita. Chochote chako kilichoshikiliwa kunyonya nguvu zako,
chako, chochote chako kilicho shikiliwa kupunguza mwendo wako, nasema moto upite, moto upite, moto upite. Waliochukua viatu ili kupunguza utayari wako, kuondoa nguvu zako za kuomba, nasema moto upite, moto upite, moto upite. Nachoma leo, nachoma leo. Mbinu za wachawi tumeziweka wazi, hila za wachawi tumezifunua. Waka moto, waka moto, waka moto, waka moto. Ropo kosikita, rabra makasita. Waliochukua nyayo zako kupunguza nguvu zako za kiroho, nasema moto upite, moto upite, moto upite, moto upite. Edeneke pizo zakramando robotata zamakapoko sakata. Narejesha nguvu zangu, narejesha nguvu zangu, narejesha kibali changu, narejesha kibali changu, narejesha nyota yangu. Rakapokosa rejesha, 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 rejesha. Chochote walichochukua, chochote walichoshikilia, rama kaposa kata zimokobo sindirita zama katoto rapa kasikita. Rejesha urithi wako, rejesha urithi wako, rejesha urithi wako, rejesha urithi wako. Ropo kosikita. Kuna mwingine alichukua bidhaa yako dukani, kuna mwingine ulimpa pesa, nguvu zako zikaisha, nguvu zako zikatoka. Nasema moto upite, moto upite, uwe nyumbani, uwe popote pale, moto upite, moto upite, moto upite. Kwenye hiyo mikono moto upite, moto upite. Noko poko sakata rapra makasikita. Chochote walichochukua kwenye maisha yako kilichosababisha upite katika hali unaopitia, moto wa Mungu upite, moto wa Mungu upite. Teketeza au maadui, teketeza au maadui, teketeza au maadui. Wengine walichukua mate yako, wengine walichukua mate yako ili kuondoa usemi wako, ili kuondoa mamlaka kwenye kinywa chako. Walichukua mate, walichukua mate. Nasema moto pita, moto pita. Na kwenye hicho kinywa, kwenye hicho kinywa walikuondolea kibali kwa sababu ya moto pite, moto pite, moto pite, moto pite. Marejesho, marejesho. Mungu anapita, nguvu za Roho Mtakatifu zinapita kurejesha, kurejesha, kurejesha. Andorobo sakata ribromoko sikita zomoto nomoko sakata rima kapuza zambra malindorobo koteneza zama kapuku seketa rapa kapoko siyamanda inelemeni kunaza andrebeneiko tono mosiza zapakalino hodonomo sinta zipa kapoko sekita naza oramana ropoko sikine zebe kikolomonda andrabane ikutonoza zambrama likundereza zapakatene kaposa. Kila watesi walioshikilia nafsi ya mtu, kila watesi walioshikilia nafsi ya mtu, kila watesi walioshikilia nafsi yako, nasema achia, nasema achia. Hicho kitovu, hicho kitovu, hicho kitovu, hicho kitovu, hicho kitovu, hicho kitovu. Moto upite, moto upite, moto upite. Wawe mizimu achia, mizimu achia, achia watoto, achia elimu yao, achia, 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 achia. Nywele zako za kwanza, nywele zako za kwanza zilipelekwa wapi? Zilipelekwa wapi? Wawe achia akili, achia akili, achia akili ya huyo, achia akili. Sijui ni bibi gani alichukua, ninachojua ni saa ya kurejeshewa, ninachojua ni saa ya kurejeshewa. Rejesha,
nokopoko sikita zoproboko tete hizo nywele za utotoni popote zilipofukiwa popote zilipochukuliwa waka moto hakuna uhalali na vunja huo uhalali na vunja achia akili ya mtu pale kitovu kilipozikwa moto pite ama kaposata zima kapoko seketa hayo majini mahaba hayo yanayokuja usiku kwa sura ya wanaume mbalimbali kunyonya nguvu zako napiga leo piga rudisha nguvu la paka sikita zopoko sindirita za makapoza zikepeso po lokoboko tinita dana makasikindereza za makapoza kata lomoko posa kata napiga leo kila nguvu ya tui inayokupitisha kwenye hayo mateso inayokupitisha kwenye hayo madeni pokea nguvu ya kutoka ni shetani amekuonea ni mapepo yamekuonea ni nguvu za giza zilitumika washa moto usijilaumu washa moto kuna watu walikaa vikao ili kukumaliza piga tumia malaika piga kuna watu walikaa vikao kuna maneno yalitamkwa eti asifanikiwe nasema piga kila ulimi utahukumu kuwa mkosa waka moto moto pite malaika ugeuka kuwa kama moto moto pite choma maneno yao choma hila zao choma matamko yao waka moto ratatatatata Mungu wetu ni moto ulao pita moto kila eneo kwenye hiyo biashara kwenye hiyo kazi kwenye hiyo ndoa moto wake waka kwa watoto akili zao waka atatatatata kwenye hilo tumbo periodi yako moto pite wanaungua no mokofa kwenye huduma yako moto pite consuming fire roboko sindirita ni moto ulao romokosita zabramalino ovokosikita katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Shangilie Bwana kwa makofi. Haleluya. Yesu. Haleluya. Makofi na vigeregere kwa Bwana. Glory to God. Yes, Lord. Mungu ni mwema. Leo ni siku ya kutembea kwa nguvu. Kila kitu kimerudishwa kwa nguvu. Bwana Mungu akakubariki. Haleluya. Kawapige Wafilisti. Haleluya. Umerejeshewa nguvu zako tena. Haleluya.